Asante sana. Basi tuende sambamba zaidi katika sehemu yetu ya mwisho kabisa. Na nitapenda zaidi kukushukuru wewe kwa kuweza kuungana nami mwanzo mwisho katika kuitazama na kuichambua sambamba zaidi series safi ya poleza kuita King of Goddess. Heshima za pekee basi zimwendee chari yangu nguvu, my young brother DJ Suniri, ambaye basi amesimama pamoja zaidi katika nafasi hapa katika kuhakikisha mashine hii inafika mwisho. Basi akisha kwamba tutakwenda kwa reza zina katika kazi ingine mda so mrefu osio. Na sasa basi ni sauti ya DJ Shize, napenda kukushukuru kwa kujumika nayo mwanzo mwisho. Na kama nilivyo kuahidi, niko na mashine nyingi kali ambazo pia nimezileta kwa ajili yako, kwa baki na mimi tu ili basi nikupe burudani ambayo hakika unaipenda. Twende tukajue itakuwa hapa mwisho. Hakika basi ngoma ni hapa katika sehemu yetu ya mwisho, episode ya mwisho 120. Tunaanzia hapa. Babako kaenda kutangizia msafara mbele ya mzee mkubwa anaweza kumuita Hide Masa Minano. Kai chang ba. Na jiu jie yong ni de shou. Ba ta yin bao ba. Jie yong ni de shou. Mbele ya macho yangu ninakuona mwana haramu. Unakumbuka ni maumivu mangapi umesababisha? Unajua umenifundisha vitu vingapi vya kipumbavu? Na ye. Ambia mzee. Naamini wewe ni kijana wa zamani na mimi ni kijana wa sasa. Sasa usinibabaishe kwa hiyo miwani yako kama daktari wa panyabuku. Leo nitakufundisha adabu. Leo nitakufundisha adabu kwa kitendo cha kuweza kuwaondoa wazazi wangu na kuweza kukatalia hospitali ambayo ni halali hati miliki ya baba yangu, na kuweza kuendelea kuitumia kwa vitu vya kipumbavu visivyokuwa na maana katika taifa letu. Kulazimisha nchi hii uiendeshe vile unavyotaka kati sio haki yako. Sasa basi, leo ndo siku ambayo utakwenda kulipa madhambi ya wale wote ndugu zangu, jamaa zangu, wanajeshi wetu ulioweza kusababisha vifo vyao. Ninaahidi babangu, leo utoki. Nahakikisha nikiwa nakata roho yangu kwenda chini, hakikisha kabisa wewe tayari nimesha kufanya sambusa. Jamaa akaendelea kumpa risala mzee. Pumbavu mkubwa wewe. Lakini pia Hide Masa Minano anatoka, lakini ana meza mate. Anajua sharia fai atabiliki hata kidogo. Mbona unajiamini kitu gani mpuzi mkubwa? Uko peke yako tu, mimi na vijana wengi hapa. Unadhani utatoka salama kutumia ujanja ujanja? Leo nitakukiri kwa mkono wangu mwenyewe. Tena nitakufanya kitu hakuna kwa machete. Nikukumbushe tu kwa mara nyingine tena, wewe kijana wa zamani, umeua ndugu zangu wengi sana, lakini haitoshi. Kifo cha dada yangu kipenzi, vifo vya watu wangu wapendwa wengi, nataka Luyi Hao, mimi kama Luyi Hao, Luyi ni Hao, nataka nidhibitishe kwamba nilibaki kwa sababu ya kutaka kuwafuta machozi wa China wenzangu wote na wale wote waliotangulia mbele zake kwa sababu yako. Kwanza inaitwa ni biti kwanza hilo. Umbavu na jero wewe, unanitisha wakati uko peke yako. Hakika wewe kijana hujanifahamu vizuri mimi ni nani. Fata huyo. Wakaagizwa vijana wapatao kama sita. Sasa cheki ili balala huyu jamaa. Kwanza akaiweka mashine hapo. Ataki hata kumpiga mtu risasi. Akakamata beto. Huku mjomba kumekucha. Ni vurugu vurugu vuruga vuruga. Ni chape ni kuchape, ni furumwe ni kufurumwe. Sasa huku mambo ni ntambala. Anatabasamu tu.
Yamana tabasamu tu. Anajua hawa hawanienei. Mwepesi vibaya. Sasa hii safi. Ona kwenda wapi mzee? Mzee anataka kamaliziane nao huko. Akasema wewe subiri. Wewe usiende kwa mbawa kijana, tulia. Viti nahitaji hivyo. Usijali. Utasimama katika nafasi yangu, sawa? Mzee akajipeleka mwenyewe. Sasa huko kwa ruhi hao. Baba. Anazikata lakini moja kaibeba. Mjomba kwa spidi. Huku dingi si akawasha gari. Gari haijipi. Dadeki mbona liwakili? Asa dingi anataka wafuate huko. Vipi? Nishangaa ili ngoma liwakili. Asa mtu mwenyewe ameishi kwa mabandi tu huko. Swala na gari wapi na wapi? Ambea subiri kusaidia kitu kimoja. No nini hicho? Asa. Inawasha kwa engine mzee mkubwa. Kwa inaitwa handle hiyo. Wanaizitaka handle za machine. Kwa inawashwa kwa njia hiyo. Huko ana mkinga dogo. Sasa katika kuendelea kuipa moto, vijana wake huko wakaisha wote. Sasa ndo amebaki ametega mgongo. Ai sali pigwa nyingi sana kijana. Guu haukuni. Da. Mzee ajiamini. Muita gua. Dogo akajitahidi lea kuzungusha, lakini zina miminwa nyingi mno mbele yake. Hatimaye gari kajipa. Unaweza kaondoka. Lakini anafanikiwa kuiwasha gari. Biashara yake mwenyewe imekwisha. Magari ya zamani mzee mkubwa yanawaka kwa handle hayo. Starter ikikukataa unapiga kwa handle hiyo. Asemzi akakanyaga naye sasa mbele. Ha, watamsimulia. Baba siofeng hataki kuambiwa. Analichochea michocheo hatari. Bwana, sasa shughuli ni hapa. Babako anatazama tu mchezo ulivyo. Cheku jamaa alivyo mwepesi. Mzee. Wanamwita saluni hao. Maskini wa Mungu, mzee anayekachezea zambavu kwanza. Kaona haa kumbe. Akaifyatua hiyo. Mata abu. Mzee ataka kukamata paipu. Akamweka kwanza lana sumaka. Dogo akahama venti. Kataza kutosha. Akamwesabia. Yakasa. Wa? Ana bahati. Anazungua kiboya kiboya. Wawe. Adai tikisika kama vile kapigwa shoti. Huku mzee nikwambia anapaki mzigo juu hapo. Njumbe. Tali sana. Aliondoka nao kijiji. Wakati wote hali jeshi zima rabaro ami, jeshi la wachina lilikuwa sasa linakuja. Hiki ndicho kikosa ambacho wakua nafanya kazi vintuwezi kumita lisui. Kikosa ambacho kichokuwa mafichoni, wanakuja na bendera yao mzee mkubwa kwa kasi ya 4G. Lakini wanakuja, hali mambo mengi yameshafanyika, watu wengi wameshakufa.
Watu wengi washapoteza maisha. Baba yako kichwa haina kazi ujue. Aligwenda kama mzigo. Hite masa minano. Huyu mtu ni mtu hatari sana. Mkali kaza ni maliza, lakini hali yake ni mbaya mbaya. Saidi kunyanyuka hivi. Hali ni tete. Anatema vitu vizito. Luying yao. Mwamba. Mwanaume wa nguvu. Kidume kuku zabanga. Ha. Baro wa mijeshi la kichina ama jeshi la wachina likuwa mafichono kwa mda mrefu. Tayari sasa likama likawa limewadia. Likiwa limebeba bendera harisi ya nchi yao. Kidume anataka kujiokota okota namna hiyo. Hali yake si nzuri. Hatimaye sasa huko bendera na pepea. Bendera ya taifa la China, bendera ya amani, bendera ya uhuru, bendera haki ya taifa hili. Luing Hao alisikia sauti na kuiona bendera kwa juu zaidi ikipepea. Hii ndio ilikuwa ndoto yake. Anasema, "Ee Mungu, asante sana. Ee Mungu, asante kwa kazi nzuri hii." Da. Ebwana, mimi niseme tu ya kwamba haya yalikuwa ni moja ya mambo mazito yaliokuwa katika picha yetu hii hapa. Inaitwa King of Guns. Natumaini ya kwamba utakuwa enjoy kwa vitu vingi sana. Sasa nataka nikwambie tu ya kwamba usikose katika jabari hilo wanaweza kuita. Sitaki tena nikupa advertise. Sharpshooter the Return. Nataka usikose kuifuatilia Jumatatu ijayo. Yaani Jumatatu unapochukua hii waambia kupatia Sharpshooter the Return. Kutoka kwa DJ Shizo ni bonge la picha ambalo ndani yake natumaini ya kwamba wewe mwenyewe utaenjoy sana. Lakini pia katika siku hiyo Jumatatu nitakuwa nimembatanisha picha mpya nyingine ambayo pia nita advertise katika Sharpshooter the Return. Ili wiki ijayo ile kabisa ijayo pia utakutana hiyo na nyingine sokoni. Kwa hiyo nitakuletea mfululizo kazi tatu za uhakika. Mimi niseme ya kwamba asante kwa kuwa nami. Nikushukuru sana kwa kujaribu kunivumilia kwa mengi. Kwa hiyo na kuahidi ya kwamba mambo mazuri yataki haraka na kuna vingi zaidi ambavyo navileta kwa ajili yako. Twende sawa. Hapa bye bye.